Wahudumu na uuzaji wa pombe katika kaunti ya Narok wamehimizwa kuweka mbali biashara zao kutoka kwa vituo vya elimu ili kupiga jeki elimu katika eneo hilo. Kaunti ya Narok inadaiwa kulemazwa sana kutokana na uraibu wa pombe hasa miongoni mwa vijana wanaokwenda shule. Wanaouza pombe haramu sasa wametishiwa kwa adhabu kali itatolewa kwa yoyote yule atakayepatikana akiuza vileo ghushi, huku akiahidi kuwa vileo vya tamaduni vitadunishwa kuuzwa ama vitasitishwa kuuzwa ili kufanywa ukaguzi upya. Now the schools have now been reopened and we are trying to ask the premise owners not to operate any liquor businesses near any learning institutions, may it be the university, may it be the secondary schools, the primary schools. The bars are not anything that is supposed to be near a learning institution.